Alafu nilikuwa nimerudi home nikatoka sokoni kuja kupikia watoto. Alafu nilishapikia watoto na nikawapea chakula kumaliza na tukaanza kulala. Sasa kitu kingine, kitu saa tano hivi, na nikaona tu kama moto imenikujia mahali penye nililala kwa kitanda. Alafu na nikatoka nje, napata kama mtu iko na nje, haikukuwa na ndani, na watoto pia walikuwa wanalala kwa kiti. Kushtuka na shtuka kama mtu ishaingia. Nilitoka nje na sikusevi kitu yoyote. Watoto waliungua, watoto watatu, na mtoto mmoja akatoka mkubwa akanifuata kukimbia kwenda kwa madhe, kurudi napata kama watoto wanaungua, sikuwa naweza kuwatoa. Na hii ni nyumba yangu imechomeka hapa nyuma. Mi jana usiku niliongea na bibi yangu mpaka saa 4:48. Nikamuuliza juu mimi huwa sikaanga hapa nyumbani. Nafanya huko Usenge. Naishi na dadangu huko. Sasa vile nimpigia simu tukaongea, nikamuuliza watoto wanaendeleaje. Wao watoto watatu wenye wameungua hapo. Kuna wengine wenye walikuwa wako wagonjwa. Sasa nikamuuliza kwani Chantel mbona hajaenda shule leo? Akaniambia baba Chantel nilimpeleka hospitali, kesho ataenda shule. Yo, saizi ilifaa afanye mtihani aende class 1. Sasa kufika saa 6 usiku nikapata kama nimepigiwa simu. Ninaishi na dadangu, sasa alikuwa analala kwa room yake, mimi pia nalala huku. Sasa dada yangu aliamka tu kama analia, anapiga nduru. Nikamuuliza nini mbaya. Juu kuna mtoto wake pia msichana alikuwa akona mtoto mwingine hapo mdogo. Alikuwa amepelekwa Bondo. Sasa nilikuwa ninadhani ati huyo mtoto wa mtoto wa dadangu ndiye amekufa. Nikamuuliza sisi nini mbaya? Nini mbaya na nini yenye imefanyika yenye unalia? Akanambia dan, ndugu yangu, hata sijui nitakwambiaje. Sijui nitakuelezaje. Sasa kalia tu sasa nikiangalia kwa simu nikapata hiyo namba yenye ilikuwa imenipigia miss call, nikaipiga. Kushika hiyo namba huyo jamaa kaniambia Dan. Nikamuuliza alo, nini mbaya? Kaniambia ati nyumba ya Dan imechomeka na watoto. Sasa ningeomba tu usaidizi. Juu nimewachwa kama sina chochote. Watoto wangu wamefariki watatu. Jidanga amebaki tu hivi ule unamuona. Mi pia niko tu hivi. Tuko tu na mama, babangu pia alishafariki. Hao ndio wa babangu zenye wamebaki. Sasa ningeomba tu usaidizi. Ili nione vile nitaweza kupata nyumba nyingine. Maisha yangu kama inaweza endelea, iendelee. Hiyo tu ndio mambo yenye niko nayo mdogo.